Majina ni Jose wangu. Ni Adolites hapo hivi. So leo nimeona hebu tujuane kiasi majamaa. So world yangu moja mimi ni Adolites. World nyingine bado mimi ni footballer. As in mimi ni mse napenda mazoezi. Mimi napenda fitness mbaya sana. So leo nimeona hebu tuone a day in a life. Ya siku yangu yenyewe ukua tu wangaji. So a day in a life yangu niseme kama hakuna kitu mimi udu. Mimi upenda mimi ni mse napenda keep fit manzi. Mimi napenda tu kuwa tu fit. Na kuna mlima moja manzi hiyo mlima mimi naipenda sana. Nasmi kuna mori wangu fulani tulikam tukapatana. Huo mori wangu jua kama kanishoni aje. As in sahi as in hii life pia si ati nikulalisha tu kila saa. Masaa ingine pia apart from pia ku train, pia mimi napenda ku travel sana, napenda vitu most. Si ndio? So advice kwa mayouth hapo hivyo nje, majamaa tusilalishe. Jua yenyewe sahi kwa ndio sahi tumeona kila mse ni majaba, kila mse ni madrugs yani. So hebu pige hesabu wewe ni madrugs, alafu bado kidogo kidogo hapo hivyo bado utrain, as in umelalisha tu, utalegeza, utachapa na bado wewe ni kijana. So kwa mayuta hapo hivyo nje, majamaa keep fit. Wazi juu.